Allah atawaadhibu. Allah ajja kubatta akekibonereza. Wakasema tumekubali Muhammad. Ne bagamba Muhammad tukkiriza. Muhammad fulilatu la kwanza. Muhammad romoze kibuzo kya fekisooka. Ma alamatu nabi. Ni alama gani ya mtume? Kabonero kyakalagati ono nabbi. Ambaye hajasoma. Atenga tayasoma. Wala hajashika kalamu. Atenga takuwa taka kukalamu. Maana wanamdharau mtume. Amakuru bali bamunyoma Muhammad. Baze n'ibibuzo bya kumunyoma. Bya kumukakanya. Mtume akawajibu. Munabbi n'abaddamu. Akamwambia huwa nabiyu lladhi. La yanamu qalbuhu wa yanamu aina. Ni mtume ambaye akabona na katoka akaragati oyo nabi yeye mwili wake ndiyo unalala omoyo kwekwekweraka macho yake ni yanalala amaso gegegeraka na moyo wake unaona nayo mutima kwetegweraka wakasema sadakta ya Muhammad bale umesema kweli sadakta yogede mazima hiyo la kwanza ni kweli echo chake yogede kipofu wakamwambia jambo la pili wamuuze kibodo cha kubiri mwanaume omutaji ni mwanamke omushara kuzaa mtoto okuzaa mwana wa kiume omulenzi ama wa kike omwana inafanyika vipi kijaji byakona olelaza alimwaro bazale mole madaktari wengi hata hawajui badakso dokta banji tebachimanyi kwamba mtoto wa kiume anazaliwa vipi ndio mwana omulenzi azali wapya na wa kike anazaliwa ila no mwana azali wapya ni za dokta wa madaktari Muhammad kun Abdul Muhammad ni za dokta wa madaktari Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasemaje na bagamba akamwambia kullukum ta'lamu minni wote mnajua mwe nejo mchimanyi annama ar-rajulu ghalizun abyad tab maji ya mwanaume ya maji ya gesi sajia ni mazito magazito wanyo tena meupe atena meru na maji ya mwanamke hata maji ya gesi kiago mchala ni mepesi gawe ukanyo ni rangi ya njano atena mwana wako gache mvumvu kwa hiyo mwanaume norocho omusajia akimwingilia mwanamke kwa ingilia leo mchala maji ya mwanamme amaji ya gomu chao mchala yakawa mengi kuliko ya mwanamke kwa hiyo mwanamke akusinda gomu chala mwanamke akazaa mtoto anayefanana baba ya homu mwanamke omchala jakuzaa mwana ngafanana kitawi na tabia za baba yake na jakutwara embera za kitawi na mwanamke atomu chala maji yake yakiwa mengi kwa hiyo amaji kama kama ya mwanamke kuliko ya mwanaume akusinda gomu chala mama akamsaa mtoto anayemfanana mama jakuzaa mwana ngamfanana wakasema sadakta ya Muhammad bali ukopoka au yoga yogete mazima kichufu unyesema wangu mwalimbie Muhammad akambia la tatu na agambe mama mwende chokusatu ma harama israilu ala nafsi kitu gani ambacho kitu si israil aba israili walijiharamishia kibaki baba yili kirezi zako ambacho Allah aliwafanyia iwe halal ate Allah gashira kulanga shakiri siwa israil maana yake sayyiduna ayyub alayhi salam ama kul israil hayo bila ko ayyub sasa kawambia naragama kulukum ta'lamuna yote mnajua kama jote mombo za mshimani anna sayyiduna ayyuba kwamba huyu ndugu yetu ayyub ugana koyo yobu oba yobu maradhi maradhan shadida aliuma maradhi makali mno yarumwa uwade nda muamanyi nyo paka akaweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu okutosa weyete maerika tonda kuweka nadhiri okuweka maerika tonda na ukiweka nadhiri atenda muweke maerika tonda lazima ufanye oteke dote kokole kiwete kiwe yami kitu anaita promise ejili kila chokwea ma wewe ukifanya promise kwa mtu wewe ya meli ya mtu usipotimiza mwanadamu wote chikoze siku ya kiyama utawindwa na wana kuliko mero Allah abageenda kukubuza basi No. Nabi Ayyub kafanya nadhiri hiyo. Nabi Ayyub yeye Amerika tonda. Namu kama ndiye katonda wangu. Ukiniponya maradhi yangu haya. Unaponya urote uno. Sa uharimu ala nafsi. Taharamisha katika moyo wangu. Nina kuenzi zako. Sitarudi kula nyama ya ngamia. Ya kuda yuko ya nyama ya ngamia. Wala banuha. Hata maziwa yake. Ila wadama taki ngamia sikida kuda yuko ganywa. Wakasema sadakta ya Muhammad. Ni magani Muhammad yogende mazima. Sema kweli umesema kweli. Yogende mazima.
kwa mambo matatu hayo ulipesa kwevyo wewe Muhammad ya Muhammad umesema kweli oyogeje masema akambia sasa ni mamgaka jambo la nne hicho kuna tunakuuliza wewe Muhammad tunakufukuza kwa Muhammad ma sadiku nani rafiki yako ani mkwanogo nani kipenzi chako ani kosimbo kuagala nani rafiki yako sana ani mkwanogo nyogo yagala nani kioo ni mtume kila lango linabii kila mtume alikuwa na rafiki yake linabii nani na mkwanogo Suleiman عليه السلام سليمان رسياك يلقوا لي ملك الموت اسمكوا نقول يعني ملائكة ملائكة ورومبي إدريس رسياك يلقوا لي ملائكة ما ونشونغ خزينة زبيبوني أبدا يمو قوانو قول يعني ملائكة أراكوما أراكومي بياما بيوم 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 بيجانا وكموليزة محمد جواموزة محمد ما صديقك ناني رسياك أنا مقوانو قول akasema Jibril na kama ni Jibril yeye mkwano kwa akasema basi wakati basi kikenia tulikuwa tunakitafuta hicho kilikuwa tunaonya kwamba nani rafiki yako Muhammad atwaga tumania ni mkwano kwa Muhammad ikiwa Jibril ndio rafiki yako kila na Jibril yeye mkwano kwa sisi hatukupati tena tunja kudai kugoverera akauliza imani za nini na wauza wote mwaga kongo akasema kwa sababu wakati uwezo kile tunachokipanga sisi tumeleke rufanga jona huyo rafiki yako ndo anaharibu mkwano kwa jana atulopa maana siku moja unakorubu mtume sallallahu alaihi wasallam walimwalika kwenye sherehe mamo itako mbaga na mtume sallallahu alaihi wasallam maada gamba ukija kwenye sherehe urao kwenda kumbaga basi ni haramu basi ni haramu ni wajibu kwako kwenda kwa sherehe oteke dogende yokumbaga jiwakuise basi wakamuita mtume ni omita nabii wakanda ni bateka teka wakasema Ibagamba mtu mmoja pande juu huko mtu wa mali yeye wa guru asiki kijiwe kikubwa sana akwate kijanga tele nyo mtume atakapoikaa kwenye kiti nabii wana watu de kuotele wa atilie jiwe hili limponde mtume sallallahu alaihi wasallam wote yoteji ya jeni mkubwa Muhammad sasa mtume alipokuwa ameshajiandaa vizuri nabii Muhammad ya mazokwete kateka anataka kutoka nje ndayagara kufuruma yuko njiani alimko Jibril akaja Jibril naja kama ya Muhammad la tatakufiende na kama Muhammad togenda wamekupangia hivi na hivi na hivi wewe asema wale makafiri wakaja kwa mtume kaliwa akubalia makafiri wema kanirajili na kwa Muhammad nilikuita huku kuja kwa nini Muhammad tuwakuisha tewaziruaji akasema bana ninge kuja lakini mliniwekea kijiwe kikubwa juu kiniue na kama na hadi sana hemu atekete chinja wa kulijeri nzizite wewe kweli nani nikakwambia wewe Muhammad ni mambo moja ani akugambi kwa Muhammad si rafiki yangu Jibril na hemu kwani wewe Jibril ya mama sasa wakamwambia kwa vile Jibril ndio rafiki yako gani labda ndawe Jibril ya mkwano kwa hatukufati tena tuja kugodorera kwa Muhammad Allah akateremsha aya kama nasa aya qul man kana aduwwan لجبريل فإنه نزل على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين قل من كان عدوا لجبريل مفيوت ينبه لأدوه وجبريل وموت ينبه ولا وجبريل أجو يقوم إنه نزله على قلبك ndio anayekuletea ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tena ndio ya kwenu wako kuferi katonda. Hiyo ambaye siempende Jibril, ndio ambaye kila Jibril ajue ana adhabu kubwa mbele ya Allah. Ategereza aje kibono hizo chinene njiwa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaacha Wayahudi wakaenda zao. Hadi kama Yudaya wanaada pale mgeni. Lakini mambo haya yote, hili gani leo na? Ni kuonesha ukubwa wa kulabo wa mkuru na uzito wa bwana mtume Muhammad. Na uzito wa Nabii Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malizia na miujiza moja ya malizia hiyo nechapa uchi mchama gerochim miujiza hii ichama gerochino ilitokea mtume wanaenda kwenye jihad janga la biya yagenze mjihad watu wakapigana vita abantu debarwano rutaro njani kauma watu enjanero mabantu kiu ikashika watu enyota nera kwata wakaza jiuliza kutoa kimaji sisi kidogo alislam tukaenda kusala tumipilize kwa tukaenda kusala insha Allah kemufayo na mpendelee akauliza si wapi zitowe maji na gadi tujie mamoja tujie wa mazi akasema msiogo na wagamba temotia mtume akaenda na binagenda mmoja katika masahaba alikuwa na kama kikombe kimoja cha maji sahaba mmoja alinachukua kikombe cha maji
Mtume akakunywa nusu. Nabii nanywa hapo. Wote wakashangaza na kunywa maji yote sitafanyaje. Nabii anywa masiko na kisha akashika ile nusu. Na kwa